wakati tulikuwa tunasali, watu walikuwa kwa msikitini wengi. Hii moto ilitoka kwa ghafla tu. Kwa hivyo hii moto ilifahamia manyumba tatu. Na mtu mmoja alipoteza hapa. Mai msichana kidogo, alikuwa analala singisi. Kwa hivyo wakati umesikia unduru, ndo sasa tulikimbia mbali. Tulipokuja, sasa moto imechukua manyumba karibu tatu na nne hivi. Kwa hivyo ile kitu ilikuwa kwa yote, vyombo iko ndani, pesa iko ndani, kibanda iko ndani, hakuna kitu matoka katika hiyo nyumba. Jana walilala tu manyumba jirani tu, watoto waigawanywa. Kwa hivyo hiyo moto jana, hata kiongozi MC jana alikuwa alikuja na serikali nyingine pia, serikali kuu pia, kuna watu walikuwa jana wamekuja wameandika ripoti. Kwa hivyo leo asubuhi, jana tumelala yani kwa mgeni tu, watoto wamegawaniwa kwa nyumba nyingine. Kwa hivyo leo asubuhi tunashukuru NGO imetuletea vitu, imetuletea vyombo mingi. Kenya Red Cross imetuletea vitu ya maana emergency, kabla jua hajachika na baridi, yani amekuja asubuhi sana kama saa tatu hivi. Kwa hivyo tunashukuru, imetuletea majegeni ya maji, imeletewa mahema, kitu yani kulalia, vitu kulalia, vitu kula chakula, vitu kila yani karibu vitu mbalimbali, karibu iko na kundi saba hivi. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru Kenya Red Cross ile msaada ambayo tuletea leo hapa. Tunashukuru kwa jumla kwa Kenya nzima, kwa family nzima, tena hasusan athesa nzima, tunashukuru kabisa. Around 8 households were affected by the fire. There is a strong wind, as you are aware. The weather is very harsh. Then almost 8 households have lost their livelihood, their property, because of the fire. So what we do, we did a very quick assessment just to assess the situation on the ground. We have managed to support all the affected households with food and food items, especially the shelter component and other items like tarpaulin paper, blankets, jerkins, mosquito nets, soaps, among others. Unfortunately, during the incident, one person, person of around 3 years, a female, lost her life in the inferno. So that was the disaster that has happened yesterday. But we have managed to support the community with the items that we have earlier mentioned.